wewe kwanza uliona venye mafuta zimepanda bei wewe. Hey, acha. Hebu acha. Hata ili kupanda mtu. Unajua nini? Ai acha ni tu wale. Ai hapo itabidi tu tuvumilie kuna. Sasa hii kuvumilie kiongezwa bei. Si tunaama. Sasa mimi niko na swali moja sasa. Sasa kila Mkenya akiuza place yake alafu tuame. Tutafanywa nini? Kijana hiyo kitu amka. Nina lala hapa. Leni mtando tombaya lala. Leni mtando tombaya. Gani? Awe toka. Mimi nashuka. Kwani mafuta imeshuka bei kwa ndoto yako? Kwa nini mtachupa imesha mafuta nini? Leni mtando mafuta zimeshika bei. Awe toka. Hiyo ndoto ni nzuri alafu na mtambaya hapa. Alafu tuingilie wapi tuone hiyo ndoto? Hebu tueleze juu ya story. Wale si chocha, niko tu nawapima. Awe toka kwani kwa mafuta imepanda bei tena walai. Watupima kwani sisi? Sio huyu. Kwanza ni nyama tunatupima. Wewe bwachana sisi wewe. Wewe ndoto la zeni zeni ni ndoto tu ni ndoto tu butu mwanzo. Hizo ndoto zangu na wewe utana mapua ama? Ngoja this day nimekuwa ndoto mbaya. Ni marefu niko na breaking news tulieni niko na breaking news. Breaking news. Gani hiyo? Alafu sikio leo kuna dem fly John likatia. Ukamkatia mande nini? Sinda sasa pia mimi nashindwa sasa. Zako ni za uongo. Unajua ni wewe ongea tu tunajua sio wewe una. Shida ni kwa unajua kwa ni mabola sasa imebidi nimpatie mandogo yani anda kasiku wenyewe leo unaona. Kwa nini unafanya kazi KWS? Ati ndovu. Teki jo, unajua ni aje. Jana utakujiwa. Unajua ni aje. Udemo leo anafiga ingine walai. Ile ya mao ama. Ulipata nini mati kwanza? Kwanza hiyo vitu natuambia hapa. Teki walai. Teki walai.